Wakati president aliamua kwamba kuna maadui ambao wamejificha kule Nairobi City, lazima tuingie ndani tuitoe. Kuna wale walikataa na kusema they are being targeted. Na kumbe walikuwa na njama ya kuenda kuua watoto wetu. Tunaomba president, askari wa Kenya waende kule ndani City, waende kule Karisa, tether be smoked down, waende kwao. Wakati wa President Moi, tulikuwa na vijana wa askari wa special branch, ambao kazi yao ilikuwa kuchunguza, kuweka watu pingo, na kuweka hawa detention down. Tunaomba maneno ya detention without trial irudishe kwa nchi hii. Kwa sababu hii wakora wana ndugu zao wanakuja mbeleni na bunduki, ndugu yao wanafuata kule na pesa ya bonu. Baada ya kuua yule mwingine anamtoa kwa bonu, wanarudi kwao. Na sisi yetu anakufa. Wengine ambao wanasema human rights, wapi rights ya huyu kijana ambao haongei? Unaongea rights ya yule ambaye ameua mtu, unaongea rights ya ambaye anapanga kuua kutuua, na rights ya mtu ambaye amekufa nani anaongea naye? Mtu akishikwa alale chela, waje hata afufie kule ndani.